Ushuhuda ni matendo iliyotendeka wakati mtu aliamini Kristo. Ushuhuda unatokaga na concentration na focus. Hata kanisa ya siku hizi watu Kristo wamekosa ushuhuda kwa nini? Their faith haijakuwa focus na concentrated. Imani iliyo na mtazamo ndio inazaa ushuhuda. Na ushuhuda inanyamazishaga adui. Ishara ya kuonyeshana Mungu wako pamoja na wewe, it is crowning you with the testimony. And a testimony, it is not a must we announce. Testimony, most of the time, it re-announce itself. Inajiongelelea. Wokovu wako utajitolea ushuhuda. Kwako kwa nyumba ukiokoka. Hautashida ukingangana. Ushida ukiwabia. Hapo ni kuambia. Haki ya Mungu isipokuwa ni kuokoka ugeniona. Hiyo hujaokoka shidwe. Badilisha style. Ukitaka kuwa na ushuhuda, ondoa uchungu na grudge. Ukikosa kurifeji, your testimony ile italetwa, itanyamazisha kila mtu. Each and every testimony iko na accusation. Baraka ya gharama ikianza kuinuka, inainukaga na accusations. Na unaakiusiwagwa so that usifikie ushuhuda wako. Wakati utaanza kutajirika uitwe devil worshipper, usichide ukiakiusi atuite watu. Wakati utainuliwa, wabio we unatumia madawa ya, usichide ukiogea sana. Another things, testimony attract. Yeah. Ebu poona leo, ebu anse kuinuka. Many people are going to be attracted.